Ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe huu wa malaika watatu ni ujumbe wa muhimu sana kwa maisha yetu. Ni ujumbe ambao utatolewa katika wakati wa mwisho. Kitabu cha Ufunuo kinatupatia rekodi ya jinsi ujumbe wa malaika watatu utakavyohubiriwa. Ufunuo 14 mstari wa 6 na wa 7 anasema: kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Mstari wa 7 anasema: akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Ujumbe huu ni ujumbe wa siku za mwisho. Nabii Yohana anaoneshwa njozi, anasema aliona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu. Na malaika huyu alikuwa ana injili ya milele. Malaika hawa wanaonekana wanaruka katikati ya anga, ana injili ya milele, ana ujumbe wa milele. Kwa nini malaika aonekana anaruka katika anga? Ni kwamba ujumbe huu ulitakiwa kwenda kwa kasi kubwa. Lakini pia malaika huyu ana injili ya milele. Injili ya milele ni injili ile ambayo imehubiriwa tangu kitabu cha Mwanzo inakwenda mpaka Ufunuo. Ni injili ya milele ambayo wote wanaoipokea wanapata matokeo ya uzima wa milele, na wale wote ambao wataikataa watapata matokeo ya mauti ya milele. Kwa hiyo ni injili ya milele kwa wote ambao wataikubali na kuipokea, lakini injili hiyo italeta mauti ya milele kwa wote ambao wataikataa. Malaika hawa ambao wanahubiri ujumbe wanawakilisha na watu wa Mungu wa siku za mwisho ambao watahubiri ujumbe. Kazi ya kuhubiri injili imekabidhiwa kwa wanadamu, sio kwa malaika. Unaposoma kitabu kile cha Injili ya Mathayo sura ya 28 mstari wa 18 na 19, Yesu anasema kwamba amepewa mamlaka katika mbingu na nchi, na anasema akatoa agizo kwamba enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri injili, kila aaminie na kubatizwa aweze kuokolewa. Kwa hiyo wanadamu ndio waliopewa kazi ya kuhubiri injili. Kwa hiyo anaposema kwamba malaika alionekana angani, malaika huyu anawakilisha mjumbe. Ukifuatilia neno la Kiyunani linapoeleza habari za malaika hawa, linawakilisha na wajumbe. Kwa hiyo ni watu wa Mungu ambao watahubiri injili hii ya siku za mwisho. Lakini pia jumbe hizi zinatolewa katika ulimwengu mzima. Anasema awahubiri hao wakao juu ya nchi na kila taifa, kabila, lugha na jamaa. Kwa hiyo ujumbe huu wa malaika watatu ni ujumbe ambao unatolewa katika ulimwengu mzima. Na ujumbe huo unatolewa onyo ya kwamba mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Kwa hiyo ni ujumbe ambao ni maonyo mazito ambayo yanatolewa katika ulimwengu ambao uko mwishoni. Lakini pia Biblia inasema kwamba malaika huyu akahubiri kwa sauti kubwa kabisa. Mstari wa 7, hiyo Ufunuo 14 mstari wa 7 anasema, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Kwa hiyo ujumbe unatakiwa kuhubiriwa kwa nguvu kubwa. Unatakiwa kuhubiriwa kwa msisitizo mkubwa, kwa maana nyakati ni za hatari. Na ujumbe huu unatolewa onyo kwamba warudi kumwabudu Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Anasema msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Kwa hiyo ujumbe huu
unaturudisha kumwabudu Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Sifa ya kumwabudu Mungu ni kwa sababu ametuumba. Kwa hiyo ujumbe huu ni ujumbe wa muhimu sana kwa maisha yetu. Unahitaji kupokelewa kwa nguvu. Unahitaji kuhubiriwa kwa nguvu ili watu warudi kumwabudu Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Na unajua katika uumbaji, unapoturudisha katika uumbaji, maana yake unaturudisha katika kumwabudu Mungu wa kweli. Tunaishi katika ulimwengu ambao miungu ni mingi, watu wanaabudu huku na kule, lakini ujumbe malaika huyu watatu wanatuonya kwamba turudi kumwabudu Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Tumwabudu Mungu muumbaji peke yake. Ujumbe huo malaika watatu ni wa muhimu sana kwa maisha yetu. Watu watafanya maamuzi ili kupokea ujumbe huu au kukataa, na maamuzi ya watu yatachukuliwa kwa namna ya pekee sana kupitia ujumbe huu wa malaika watatu. Ni ujumbe ambao utatenganisha kati ya ngano na magugu. Ni ujumbe ambao utawatambulisha watu wa Mungu, watu ambao wanamtii Mungu na kusikia sauti yake. Ujumbe huu ni wa muhimu sana. Maisha ya mwanadamu yataamuliwa zaidi kulingana na kupokea ujumbe huu. Kukataa ujumbe wa malaika watatu ni kumkataa Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Na unapomkataa Mungu, maana yake utakwenda kufanya ibada kwa kitu kingine. Kwa hiyo ujumbe huu unatolewa onyo. Tumwabudu Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Kwa hivyo tumepatiwa maagizo mazuri kabisa, maelekezo mazuri kabisa, kwamba huyo pekee ndiye ambaye anastahili ibada, anastahili heshima, anastahili kuabudiwa kwa sababu ndiye aliyeumba mbingu na nchi. Ubarikiwe sana unapotafakari somo hili. Maamuzi ya kutii ukweli wa ujumbe huu yataleta matokeo ya uzima wa milele. Maamuzi ya kukataa ujumbe huu yataleta matokeo ya mauti ya milele. Kwa hiyo ujumbe wa malaika watatu utatenganisha kati ya watu ambao wanamwabudu Mungu wa kweli aliyeumba mbingu na nchi, na kati ya watu ambao wanaabudu kinyume na Mungu. Mungu atusaidie tunapotafakari neno hili na kuufuata ujumbe huu na kuupokea ujumbe huu, kwa sababu ni ujumbe wa siku za mwisho, ni maonyo ya siku za mwisho ambayo yanatuelekeza kujisalimisha chini ya uongozi wa Bwana. Bwana kubariki unapotafakari katika jina lake Yesu. Amen. Tuombe. Baba na Mungu wetu mwema, tunashukuru kwa ajili ya ujumbe huu ambao ni wa pekee kwa maisha yetu. Tusaidie tukautii, tusaidie tukaweza kuwa pande wako. Tumeomba na kushukuru kupitia jina lako Yesu. Amen.